Gut. Done. Lane one. Yeah, yeah, don't worry, don't worry. Ona. Nataka uniambie wasi wasonge hivi nyuma kidogo. So, asonge. Wa open up. Ambia. Ana. Msonge nyuma hivi. Even more to go. What? Ana, watakuwa confused. Even to go. Wakikuja sasa unaambia wa 10, unakuja tu chini. Sasa wakikuja unaambia 10 more to go. Alafu unakuja 9. The same one. Then it's done. Only 20 to go. Only. 10 to go. Good job, Patrick. Good job. Come on, come on. Yeah, good. Then to go. Then to go. Ana, wenda tu nyuma, kasi unaoma kasi. Hey!
go. Catch him, catch him. Ambio jamaa tuge. Ambia ujamaa afungue njopo ayo afugu safe suwe. Ambia afugu. Let's go.
Dave, harapnya juga namanya. Push, beret. Basta. Today now soup. Back.